Bishop Bertrand Kamuyu na bishop wetu ambaye ametawaswa leo, ambaye ndio ametualika hapa, washiriki wa kanisa hii, ndugu zangu viongozi mkiongozwa na mheshimiwa mjumbe wa hapa JK Kiarie, na wale ndugu zangu wengine ambao wanatafuta hii kiti, na viongozi wa chama chetu cha Jubilee ambao mmefika hapa leo, ndugu na dada, na washukuru sana kwa nafasi hii ya kipekee. Mimi sitaongea sana kwa sababu ukiwa mgeni ukienda mahali na wewe ni mgeni, ni vizuri ujibebe kama mgeni. Wezi kuwa eti unapiga mambo mingi na wewe ni mgeni. Bishop Jacob Kamuyu, congratulations. Ninakushukuru na kupongeza kwa kutawasa leo kuwa kibishop wa kanisa letu pande hii la Israel. Na viongozi wa kanisa hili ninawapongeza nyinyi wote, wazee, archbishops, vile mmetuombea na yale ambao mmetuambia na vile mmetushauri. Wananchi wenzangu, washiriki wa kanisa hili, sisi wote, hata kama we ni mtu wa kanisa Katoliki kama Senator Onyonka, makanisa ya SDA kama mimi, sisi wote tunamwabudu Mwenyezi Mungu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya kuabudu na nyinyi leo. Mheshimiwa KJ, na kushukuru sana kwa siasa yako, na niseme tu ukweli, I'm going to say one or two usually very hard things, but let me say them. I'm very grateful kwamba umefanya siasa mzuri. Wewe tumefanya kazi na wewe, ulikuwa mjumbe wa Jubilee, kwa hivyo karibu Jubilee, lakini sasa naweza pata kiti yako imechukuliwa na Steve Mbogwa, lakini we have many opportunities. Tutakutafutia kiti ingine hapo, sababu wewe ni wetu. Wewe you are in exile. Toka pande ile ukuje kwetu hapa mahali ulitoka, usitoroke Jubilee. Wewe ni mtu wa Jubilee. Vile nimesema, rudi nyumbani. Tapata simu ama namna gani wananchi? Unajua hawa ndio unaongoza. Wanakubali na mimi kwamba urudi nyumbani, utoke uhamishoni hapo mahali ulienda kurangaranda. Kwa sababu KJ, wewe ni mtu mzuri, you are a good man. Na wewe tulifanya kazi na wewe wakati nilikuwa Minister for Education, tulifanya mambo ya gambling hapa, hii mambo ya shule tumsunguka pande hii na wewe hapa tukifanya kazi hapa Dagoretti. Sasa you belong here, you are like us, you are one of us. You are not like them, you are like us. Kuja ukae na sisi, wale watu ambao tunapenda kazi na tunapenda amani. Hiyo ndio sera yetu, hiyo ndio Jubilee. So you are home, welcome. Tutakupea uniform ya Jubilee. Taona kama niko na kofia moja nimebeba imebaki kwa gari, nikuvalishe. Wananchi si mnataka namna hiyo? Sasa hai ndio kura, wanataka ukuje na mimi, na mimi nitamkaribisha. Haya, ya pili, nataka kukushukuru, sio eti kwa siasa, lakini kusema tu kweli, you are responsible conduct na vile unaendesha maneno hapa. Na nyinyi ndugu zangu ambao mnatafuta viti, nimeona heshima hapa, which is very nice. Our DCP candidate, our Jubilee candidate, that is how we are supposed to live in this society. Unajua Kenya is a serious country. Yale mambo ambayo tunaona hapa, matusi na mambo kama hayo, ni aibu. Na KJ, kwa sababu wewe uko chama moja na rais, mwambie kuna lugha ambayo tunataka hata akienda kwa G7 akitoka pale amekutana na wale marais wengine wa ulimwengu, aongee kama wao. Kuna lugha marais wanaongea, sio ile anaongea akifika hapa. Ama namna gani wananchi? Aongee, kuna lugha ile marais wanaongea. Huwezi kurudi kutoka G7 ukuje hapa ukifika unatuzi Gachagua, unatuzi mimi, unatuzi Kalonzo. Hiyo sio lugha ya G7, hiyo ni lugha ya huku. Sasa akae na ile aliona mambo mazuri huko. Ama namna gani wananchi? Hivyo. Number 3, sisi tunashukuru kanisa.
And Bishop Kamuyu, I want to tell you very sincerely, you are a very important partner in this country's progress and development. Na ile kazi mnafanya tunawashukuru. Nyinyi ndio washirika wakubwa kwa serikali yoyote kwa maendeleo, mambo ya elimu na yale mambo mengine. Mimi nataka kuhakikishia kwamba katika upinzani, kwa niaba ya ndugu zangu wale wengine tuko nao, Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, mkiomba jioni kwa manyumba yenu na sisi mtuombee. Ama namna gani? Mtuombee ili tushikane mzuri, tuendelee kupendana, tuheshimiane, tupeleke Kenya katika ile style mahali nyinyi mnataka tuipeleke, ili nchi yetu ipate maendeleo na manufaa. Ya nne, wiki hii tuna makumbusho ya 25th demonstrations 25th of June 2024 against the finance bill. Watoto wetu waliuliwa wengi na serikali, na wakati huu tukiwa na makumbusho, mimi nawaomba tafadhali viongozi wa serikali na KJ, kwa sababu huko, kwa hiyo waambie hawa ni watoto wetu, wasiue watoto wetu tafadhali. Wasiue watoto wetu. Na hawa watoto wanauliza maswali. Unajua, as a parent, mimi watoto wako wakikuuliza maswali unawajibu, uwaui, na wanakuuliza maswali, na wewe ndio baba yao peke yake. Sasa hii nchi kikatiba iko na rais mmoja. Hatuwezi kwenda South Sudan kuuliza Salva Kiir mbona hakuna pesa kwa shule. Hatuwezi kwenda kutafuta Museveni tumuulize mbona kuna ukosefu wa usalama kwa Nairobi. Sisi tunauliza yule ambaye ako hapa kwa katiba. Ama namna gani wananchi? Tunauliza wale ambao wako kwa madaraka. Na tukiwauliza wasione kama ni vitina tunaleta, ama ni chuki, ama ni uhasama. Mimi niko katika hiyo style ya Richard Onyonka ya amani na kufanya kazi kwa ukweli na kusimamia ukweli. Ninawaomba tafadhali msiue watoto wetu, na waache watoto wetu kama wanataka kuandamana waandamane kwa amani. Finally, ninaogopa sana kwa sababu haya mambo ambayo tumesikia hapa, ukiona viongozi ambao wanaegemea upande wa serikali vile wanaongea, kusema kama yule mjumbe alikuwa anaongea, yule mjumbe wa Molo. KJ, I thank the Lord for you. I am grateful that you una mdomo kama huo. Kuongea mambo mabaya namna hiyo kuhusu watoto wetu. Unawezaje kiongozi kusema eti utawaua? Utaua nani? Hao ni wanyama ama ni wanadamu, wananchi wa Kenya? Mwambie tafadhali yule ndugu yetu, naye ni ndugu yetu, tutaomba wa viongozi wa kanisa wamuombe na yeye aokoke, aishi vile sisi tunaishi. Tukae kwa amani, tujenge taifa letu tukiandamana na tukiwa pamoja. I fear that the government might use these demonstrations as an excuse again to kill our kids na kupoteza maisha ya watoto wetu. Lakini wajue hivi, na hili ndilo jambo langu la mwisho. You know, I was in the security sector. I'm a former Minister of Interior. There is a limit to the point you can push the public. Ukisukuma watu sana na vile watu wameumia namna hii, alafu wasukume sana, wakirespond, you will not be able to manage them. We don't have enough bullets and enough guns for the population of this country. You are better off talking to our people. Adopt systems ya kuongea na watu, to negotiate with people and respect them. Heshimu watu, sio tukuangalia watu kama wanyama. Tuheshimu wananchi. Ama namna gani wananchi? Heshimu wananchi. Kwa sababu hawa watu wameumia. Ukiongeza kodi, pesa haiendi kwa shule, capitation. Madawa hakuna kwa hospitali, SHA haifanyi kazi. Hakuna chakula, ama SHA inafanya kazi? Sasa KJ, mkikaa nao waambie wale ambao
wanapata huduma kutoka kwa serikali ndio hawa wanasema SHA haifanyi, na kama haifanyi basi watafute namna ya kutatua hiyo. Lakini sisi kama upinzani tunawaambia hivi na nawahakikishia hivi, munisikize. Mimi nilifanya kazi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta katika Jubilee. Tulikuwa na mradi unaitwa Linda Mama wa kusaidia kina mama, na sisi tulipeleka pesa kwa shule tukasaidia watoto wetu. Hiyo ndio sababu sisi tunatafuta uongozi, na mimi nawaahidi wananchi, mkitupigia kura tutarudisha Linda Mama, tutarudisha mpango wa shule vizuri. Na tena sisi tukiwa kwa uongozi hatutakuwa na mambo kama haya mnaona hapa, sarakasi ya ushenzi ya kusumbua wananchi, kukamata vijana kutoka hapa Dagoretti usiku kwa sababu unahofia kutakuwa na mambo mengine. Tuwache kabisa hii maneno, na serikali sifikiri hatujui hii maneno. Tunajua hii maneno ya kukamata watoto kutoka hapa kwa sababu nataka kusuppress hawa watu. Hawa ni binadamu, na mimi nataka kuwaomba na muelewe hivi, wananchi, siku ya 25 June tutakuja kuigeuza huku mbeleni tukichukua serikali. Iwe ni siku ya sisi kukumbuka mambo ya human rights na mambo ya watoto wetu ambao wameuawa na mambo kama haya. Kwa hivyo tutaheshimu sheria ndio, tutaheshimu serikali ndio, lakini haiwezekani eti sisi ndio tunaheshimu sheria peke yetu. Serikali nayo lazima iheshimu sheria, ama namna gani?